ningependa kushukuru nyinyi nyote ambao mmeweza kuja kufariji. Wengine tumekuwa nanyi kutoka airport tukaenda mpaka Bangia na tunakuja na nyinyi sasa hapa Kibaha. Pia mnavyojua Winnie ametuacha, lakini sisi kama familia tunasema ya kwamba afadhali atupumzike. Sisi tumekaa na mimi mtoto na tunajua ile shida alikuwa nayo, na hata yeye mwenyewe aliambia mama yake kabla hajakufa kwamba ameongea na Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa nitaendelea kuumia namna hii sasa niende tu nikawa mtu akipata kila siku kila siku pata kitu kingine, afadhali unichukue saa hii, na kama kweli nitakuumia lakini baadaye nipone, sawa, wacha niendelee na kuumia. Lakini nafikiri Mungu alijua na akachukua ile option yake ya kwanza kwamba ndio pumzike. So Winnie amepumzika, sisi kama wazazi pia tumekubali ameenda, lakini ile uchumi tuko nayo, wale wote ambao wamepoteza mpendo wao mnajua tunachopitia. Pengine mtoto ambaye alikuwa mtoto wa heshima, mtoto ambaye Mungu alimpa vipaji vingi sana sana sana. Sijawahi kuona mtu katika familia yangu ambaye ana vipaji kama za Winnie. Winnie ni mfanyaji wa nguo. Wakati walianzisha hii bandi yao ya Jukwaa the Band, walikuwa wanakuja pa usiku. Kama leo wamevaa nguo hii, Winnie analala usiku, nasikia mashine ameshatoa nguo za bandi mzima. Kila siku kila siku anabadilisha nguo. Winnie ni mtu wa kutengeza keki. Winnie ni fundi wa furniture. Kile kitanda ninachodalia Winnie ndiye alitengeneza na mikono yake. Dining table ile nakulia Winnie ndiye ametengeneza na mikono yake. Je, pale dukani angalia zile shelf anatengeneza mama yake za duka, utashangaa. Hizo alitengeneza juzi alipotoka taxi akaja akazitengeneza hizo nini. Winnie ni mwimbaji mashuhuri sana. Winnie ni mwigizaji wa filamu. So mnamjua Winnie ni mtu alikuwa na vitendo talents nyingi sana. Na tukampenda sana, akawa mtoto wa heshima. Alikuwa anatuambia mami na dadi, wacha tu nipate pesa tuanunulie nyumba. Mami anambia dadi, wewe gari yako imezeeka, mpaka nitakununulia gari mpya. Sasa anaenda kabla hajatimiza hayo yote. Lakini tunashukuru tu kwa sababu ile miaka tumekaa naye amekuwa mtoto wa kufurahisha. Hata wakati kukoje tunaanza kumzidi, tukamwambia Ruda alikuwa alipenda kukaa, tuambia tukae naye hapa. Anaumia, lakini mimi naweza kukuambia kwamba ninaumia. Asubuhi kukutana naye hapa corridor, mimi umelalaje? Vizuri tu. Lakini unajua hakulala kwa sababu unasikia sasa ameenda chombo sasa amekopoa nini na nini. Lakini hawezi. Miaka yote nimekaa na Winnie, nimeona akilia mara moja peke yake kwamba anasikia uchungu. So tumekubali ya Mungu, wacha aende pumzike. Shukrani kubwa tu ni nyinyi wote ambao mmejitokeza. Najua Wakenya wamenishangaza mimi. Wakati juzi juzi niliamua sasa napeleka mtoto hospitali. Sikuwa na pesa ya kutosha. Hata ilikuwa tu labda ninunue ndege, tikiti ya ndege na visa. Lakini nilisema tu mipango iendelee. Bila kujua hii pesa itatoka wapi. Winnie aliamka siku moja akasema ndio cha nisaidie kutafuta pesa. Akatoa ile clip ya 2 milioni hiyo. Wakenya walijitokeza na watu wengi, pesa nyingi, shilingi moja, shilingi mbili, shilingi kumi, walichangia Winnie pesa zikatosha kuweza kutibiwa. Ningependa nyinyi nyote ambao mlihusika katika hiyo njia, tafadhali asanteni sana. Mungu awabariki na warudishie marudufu. Mpango yetu ya kumzika Winnie sasa imeanza, kwa sababu sasa tumeona mwili. Napanga kumzika kwetu kwetu Bara Mnyasa, aidha tarehe 20 ama 21, tutakaa kama mkamiti tujue. Na wale wote ambao wanaweza kusafiri nasi, karibisha mje msikize kwa safari ya mwisho. Kwa niaba ya familia yangu na wale wote ambao wamehusika katika hii safari ya Winnie, nawashukuru sana. Angawaje hatukuwa na chochote cha kuwapatia kukula ama kunywa, lakini nyuso zenu tu hapa, kuonyesha nyuso zenu hapa imetufurahisha sana. Tutajisikia kama tuko na marafiki ambao tunaweza kutegemea. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote. Thank you. Baride, nataka kuwashukuru
kwa kuja kutukia moyo. Nasema asante. Nimeingia leo na mimi ndio nilikuja na mwili. Haikuwa rahisi lakini Mungu alinisaidia. Kulingana na vile ilikuwa. Na nasema tini asante. Wakenya unajua tuko tofauti si kama nchi zingine. Tunakuja pamoja kwa haraka sana na tunashikana mkono. Kwa sababu kule nilikuwa peke yangu, hakuna mtu alikuwa anijua. Lakini Mungu akanisaidia mpaka nikafika hapa. Hata nilikuwa yani nilikuwa sitamani kurudi nyumbani wakati mtoto wangu aliniacha kwa sababu gani? Nilikuwa sitaki mtu aniambie pole. So nilitaka niende mahali mtu anijui. Hata nikilia wale wanashangaa kwa madhimu analia nini. That is was my thinking. But vile nimekuja nimefarijika kwa sababu nimepata familia imenigoja, nimepata familia imesimama na mimi na mmenitia nguvu, mmenitia moyo. Nasema tu nasandeni sana, mmetendana na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Hii njia haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa na kanza 2015 na Mungu akaniponya. Na nilikuwa natarajia kwa mtoto wangu pia atapona. Lakini haikuwa. So asandeni kwa kuja, asandeni kwa kusimama na sisi. Yani mmetembea na sisi over and over mpaka hata tulikuwa tunaogopa kusema saa nyingine. Lakini tunashukuru. Mlitushika mkono. Asante. I am starting treatment soon and I will come back home victorious. And yes, that is mom celebrating, rejoicing in the hospital as they perform a procedure to relieve my lungs that are filled with water. God bless this woman. Mombasa, how you doing? Satuna do nini for me? I'll be standing with my sister Winnie. So siku ni Saturday tunakutana the Swahili Pot Hub tukifanya fundraising. Kama mimi nitakuwa, mbona wewe sikue? Tunataka tusimame na dada yetu na tumuombe Mungu mali yuko tuweze kuja tumchangie tuzidi kumsaidia, si ndio? Yeah. Na unajua tunaanzia wapi pembe ya ndovu tukielekea Swahili. Ni kweli.